Kubwa hivi. Madhabahu silikuwa pale. Ama mlichiji nyumba? Ni hii. Na mmeifanya aje? Mmeisukuma. Kuisukuma tu na mikono. Gai. Hata hapa nimeisukuma iendelee. Oh my God. I love Jehovah Power. Na mimi sina unafiki ndani yangu. I love Jehovah Power. Huyu ndiye aliandika kaniambia kabati kuko sawa. Na akanambia nazikanyanga hivi. Na mimi nikamwambia nazikanyanga na nazikalia. Alafu na moto sina haimo. Oh my God. Hakiyo mezako leo kinaereka. Hakiyo mezako leo kinaereka. Hakiyo mezako kinaereka. Na ninatangaza mashetani wa kabati wanaenda kukilamba. Nasema waganga wa kabati wanaenda kukilamba. In the mighty name of Jesus. Tumemaliza ibada, leo ilikuwa ibada ya chini ya jasi kanisani, na tumebarikiwa sana. Nataka kunena neno kidogo tu. Hiyo masaa nimekuambia, lakini niko na mke mrembo sana, niko wote. Na nilijua dada, hawezi pia mkono. Nilijua hivyo. By the way, let me tell you. Ni rafiki yangu, ni bibi yangu, ni bibi yangu, oh my God. Shepi yake ni reki. Inaweza kuwa 8, inaweza kuwa 16. Oh my God. Hata mimi hujisikia tukiwa na yeye. By the way, wacha nimwalike. Amen. Nataka kumwalika atusalimie. Amen. Na akikusalimia, maisha yako yanabadilika. Kwa mahali hapa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia mama wa nyumba na bishop, Mungu awabariki sana. Na furahia kuenjoy na hii madhabahu yenu. Nimeona kama niko juu sana. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Washirika mchango katika jina la Yesu. Nafurahi siku ya leo kuwa mahali hapa. Huwa kila wakati mpango ikipangwa hapa siku wangi. Lakini siku ya leo nimepatikana kwa sababu ya Bwana. Ninafurahi kwa sababu ya ujirani wenu kuwa pamoja nasi hapa karibu kanisa hili la Wifi.